it's not a walnut, it's only that one cantrichot wound on the scapula, left scapula. And James Ngetich sustained a cantrichot wound on the left gastrocnemius muscles. Some of superficials, not so deep. But he is also in a stable condition. But the other guy is still bleeding, active bleeding. Patrick Kimayo is still bleeding, but they've stabilized him. Usuni sana, na ni jambo la kuhuthi sana. Kwamba, hawa wanyang'anyi, wesi wa ng'ombe, wenye wako na punduki, na ufamisi ya kimapafu, wamekuwa pale, tumelalamika, OCS ya Mochongoi na ACC ya Mochongoi wamejaribu kila wawesalu, lakini hawana nguvu ya kutosha. Tumetoa wito, tangu wakati tulikuwa pale, tumetoa wito kwamba sile vivaru zenye siku kwa Kuki Kalman, sile vivaru venye zilipelekwa Laikipia, siweze kuletwa. Kwa sababu hawa nguvu ya OCS ya Mochongoi, ya police station ya Mochongoi, haitawaweza. Nguvu ya officers wetu ya Baringo upande hiyo ya Mochongoi haitawaweza. So tulitarajia kwamba tutakapotoa hii wito tutapata reinforcement ya kutosha, kwa sababu askari wengi sana walipelekwa kwa ile kambi ya Kuki Kalman na wameenda kushughulikia ile kazi ya Kuki Kalman na Olmoran, lakini sisi upande hii tunalalamika. Why the double standards? Why are we having officers and having Hamad personnel courier in Laikipia just across the border? We are just very few kilometers.